Amen, amen. Hakika Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na kukaribisha sana tunapoenda kubarikiwa tena katika ibada ya siku ya leo, ninapowaletea neno lake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba kuna mambo mazuri ambayo Bwana ametuandalia na tunaenda kubarikiwa pamoja. Popote unaponisikiliza, members wote, Shiro Red, marafiki zetu, wewe ambao unanisikiliza mahali popote unaponisikiliza, nasema karibu sana, na karibu tunapobarikiwa pamoja. Neno la Mungu liko tayari kwetu siku ya leo, na Bwana anaenda kututendea mema. Wacha tuombe na ili tuweze kuendelea. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu kwa sababu wewe unastahili kuabudiwa. Tunaomba Bwana ukaweze kusema nasi tena siku ya leo, ili Bwana neno lako litupatie tumaini mpya tunapoishi maisha haya katika ulimwengu huu. Nitumie Bwana, mimi ni chombo tu, naomba nguvu zako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Karibuni sana. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 16, na tukawa tumeangalia point moja wiki iliyopita, na leo ningependa tuangalie point ya pili. Na pengine wewe ikawa umesahau yale ambayo tuliweza kuguzia wiki iliyopita, wacha nikaweze kukukumbusha tu ya kwamba tulikuwa tunajifunza kwamba ni sababu gani ambazo zinaweza kutufanya ili tusikate tamaa ama kuregea katika maisha haya. Na kama vile Paul ameandika hapa, anasema kwamba tumefinyika katika kila hali, pande zote tumefinyika, lakini anasema kwamba katika hiyo hali ni kwamba hatujakata tamaa. I mean, we are hard pressed on every side but not crushed. Na pia Paul akasema ya kwamba we are perplexed, ama katika ile hali ya kuchanganyikiwa, na anasema ya kwamba we do not despair. Akasema we are persecuted but not abandoned. Haya ni mambo ambayo Paul aliweza kugusia. Akasema we are struck down but not destroyed, outwardly wasting away. Ni maneno ambayo Paul aliweza kutumia, na ni maneno ambayo tuliona kwamba ni practical pia kwetu. Wakati kama huu mengi tumeyapitia, tumefinyika na mambo mengi, sio magonjwa na taabu nyingi ambazo tunapitia, tukaona ya kwamba tunafinyika sana, lakini tukapata tumaini ya neno la Mungu. Na pointi ya kwanza, kama mnakumbuka, nilisema ya kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi. Ni mambo ambayo Paul ameweza kuzungumzia mahali pale, ya kwamba God's power is at work. Nguvu ya Mungu inatenda kazi hata wakati ambapo tunasikia ya kwamba ni kama tunaweza kulegea na kuvunjika moyo na kuona ya kwamba ni kama tumefika mwisho. Kuna nguvu za Mungu ambazo zinatusaidia. Kuna nguvu ambazo zinaweza kutufanya tuweze kuendelea na kuendelea kuwa na tumaini mpya katika maisha yetu. So nguvu za Mungu zinatenda kazi. Na leo ningependa tuangalie pointi ya pili. Pointi ya pili nasema ya kwamba kwa nini hatuko tayari kulegea ama kukata tamaa, licha ya kwamba tunafinyika katika pande zote na mambo ambayo ni ya kiulimwengu huu, mateso ambazo tunapitia. Paul anasema ni kwa sababu tuko na tumaini ya utukufu wa Mungu. We have that hope of the glory of God. Hiyo ni point ya pili ambayo Paul ameweza kutupatia hapa, ya kwamba hatuko tayari kukata tamaa ni kwa sababu tuko na tumaini. Ningependa nikutie moyo mpendo ambao unanisikiliza ya kwamba tuko na tumaini. Na tumaini imetokana na nini? Tumaini imetokana na imani tulio nayo. Kwa sababu ya kuokoka kwetu, kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu, tumepata tumaini la uzima wa milele na tumaini la utukufu ambao ni wa Mungu. Na Paul akiandikia Titus akaita tumaini hili blessed hope. Na kwa hivyo hili ndilo tumaini tulilo nalo, tumaini ya utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu, wapendwa, inaonekana kwa njia mbili. Na njia ya kwanza, kuna ile tunaita present glory, tumaini ambalo linafanyika ama inaonekana wakati kama huu, wakati ambapo tuko hai. Kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu. Na katika mambo haya yote ambaye tunapitia,
Kuna vile Mungu anajitukuza katika mambo hayo ambaye tunapitia kama wanadamu. Zaburi 30 mstari wa 5 anasema kwamba weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Najua kwamba tumepitia hali. Watu wengi imekuwa ni hali ngumu, machozi hapa na pale, huzuni hapa na pale, mambo inakuwa magumu. Lakini hata katika hali hiyo, kuna vile ambavyo Mungu hujitukuza katika situations ambazo tunapitia katika ulimwengu huu wa sasa. Ni kusema kwamba kuna mambo mengine ambayo, kuna situations ambazo si permanent. Kuna shida ambazo sio permanent katika ulimwengu huu. That is why mwandishi ametuambia kwamba tunaweza kuwa tunalia sasa, lakini kesho itakuwa ni furaha. Tunaweza kuwa tunatoa machozi kwa sasa, lakini kesho mambo Mungu akabadilisha hali, akajitukuza, utukufu wake ukaonekana katika yale ambayo tunapitia katika maisha yetu. Mwimbaji akasema kwamba he has done so much for me that even I cannot tell it all. Yaani kuna mambo ambayo Mungu ametutendea hata kueleza, wapendwa, haikui, sio rahisi. Na kwa hivyo nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba kuna vile Mungu anajitukuza tukiwa hai. Zaburi 103, acha nikusomea mstari huu, Psalms 103. Mstari wa kwanza mpaka wa tano mwandishi anasema, "Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taja fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai." Maneno ambayo Paul anatumia mahali hapa, anaambia nafsi yake, akiongea na nafsi yake ya kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana, mtukuze Bwana. Ni kwa sababu gani? Anakumbusha nafsi yake ya kwamba usisahau yale ambayo Mungu amekutendea, mambo ambayo Mungu anatenda siku baada ya nyingine. Na jambo la kwanza ambalo mwandishi huyu anataja ni kwamba amekusamehe dhambi zako. Ninasema kwamba kuna situations zingine ambazo sio permanent, wapendwa. Haijalishi unapitia maovu ya aina gani, leo hii unaweza ukasamehewa na ukawa kiumbe kipya. Biblia inasema hivyo ya kwamba yeye aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yamekuwa mapya. Kwa hivyo inawezekana Mungu akabadilisha hali yako. Kwa hivyo huyu mwandishi anasema, anaongelesha nafsi yake, usisahau benefits, usisahau baraka, usisahau mambo ambayo Mungu amekutendea, ya kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako. Na sio hiyo tu, ni kwamba pia amekuponya na magonjwa yako yote. Ni wangapi wetu tumekuwa wagonjwa kwa njia moja ama nyingine, na Mungu ametuponya. Anasema kwamba kuna situation nyingine ambayo sio permanent. Hata sasa tunaposikia katika runinga zetu na maredio, wale wamekuwa na shida ya corona, tumesikia habari njema, wengi wamepona. Ni kwa sababu kuna situation ambayo sio permanent. Si kwamba kwa sababu umeshikwa na corona hata sasa ni death sentence. Hapana. Kuna mambo ambayo ni ya muda, na inapokuja tunaweza kuwa tunahuzunika wakati huo na tunalia wakati huo, lakini inakuja na inapita kwa sababu Mungu anaponya magonjwa yetu. Hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi 103 amesema. Na sio hiyo tu, lakini anasema katika mstari wa 4 pia Zaburi 103, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Anakomboa uhai wako na kaburi. Ni kumaanisha kwamba kuna hatari nyingi ambazo Mungu ametuepusha katika ulimwengu huu. Kama Mungu angefungua macho yetu tupate kuona mambo ambayo yanatuzunguka, hatari ambazo zinatuzunguka, yale ambayo Mungu ametuepusha nayo, kama macho yetu angefunguka tukaweze kuangalia mambo kama hayo, wapendwa, tungepata nafasi hata kumshukuru Mungu zaidi. Kwa hivyo mwandishi anasema amekomboa uhai wako na kaburi. Pengine hatungekuwa, pengine tungelikuwa tumeangamia katika maisha haya ama katika ulimwengu huu, lakini Mungu ameshikilia maisha yetu na kutukomboa na hatari ambazo pengine ingeangamiza maisha yetu. So mwandishi anasema nini?
anasema ya kwamba anaukomboa uhai wako na kaburi. Na sio hiyo tu, mwandishi anasema anaushibisha mema uzee wako. Ujana wako ukarejezwa kama tai. Ni Mungu ambaye ana renew, ni Mungu ambaye ana provide, ni Mungu ambaye anakutana na desires zetu, anakutana na mahitaji yetu. Hoja za mioyo zetu, you know, Mungu anakutana nazo kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Anadhihirisha utukufu wake kwa wakati huu. Kumbuka wakati ambapo Lazarus aliaga na dada zake wakawa ni kama wamekata tamaa. Lakini Yesu akatamka na akasema kwamba ugonjwa ama kifo ya Lazaro ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So ni kusema ya kwamba kuna utukufu ambao unaonekana kwa sasa. Kuna mambo ambayo Mungu anatutendea kwa sasa. Ni kusema ya kwamba wapendwa, tusikate tamaa. Tusikate tamaa. I mean, it is not over until God says it is over. Unaweza kuwa pengine umejiandikia na kusema kwamba imeisha, nimefika mwisho. Lakini nataka nikuambia, sio kila situation mpendwa ni permanent. Kuna mambo ambayo inakuja na Mungu anakutana nazo na anadeal nazo na anatatua shida na matatizo yetu. Mambo ya zamani, Mungu alitatua matatizo miaka ya zamani. Anatatua sasa na hata atazidi pia kutatua because he is a faithful God. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hope of the glory of God, point number 2 ya siku ya leo. Yaani tuko na tumaini ya kwamba yes I am crying now, but tomorrow things will change. Kwa sababu niko na Mungu ambaye ni mweza, nguvu zake zinatenda kazi katika maisha yangu. So mpendo popote unaponisikiliza, nataka nikuambia kuna present glory ambaye wapendo tunaona kwa wakati huu. Mambo ambayo Mungu anatutendea. Ni baraka ngapi Mungu ametubariki nazo. Ni mambo mangapi tumeomba Mungu na ametutendea. Pengine tumekuwa tukilia hapa na pale, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa rehema, kuna present glory. Kuna glory ambaye Mungu anadhihirisha wakati kama huu anapotutembelea. Anatutembelea kwa kuprovide mahitaji yetu kwa sababu yeye ni Jehovah Jireh. Anatutembelea na hapo tuponya kwa sababu yeye ni Mungu mponyaji wetu. Ni Mungu ambaye hawezi akatuacha. So kuna hiyo present glory. Mungu anajidhihirisha hata wakati huu. Na kwa hivyo usikate, usiseme kwamba imefika mwisho na Mungu mwenyewe hajasema. But in the event ya kwamba pengine itabidi mambo yaharibike, tuko na ile tunaita eternal glory. In the event ya kwamba wapendo imebidi ya kwamba ama Mungu amesema it is over, nataka nikukumbusha ndipo kuna kuomboleza. Amen. Anasema ya kwamba mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hakuna maumivu katika mji ule. Hiyo ndio ninasema kwamba the eternal glory. So we have the present glory and the eternal glory. Wapendwa, hapa Mungu anajidhihirisha. Lakini hata baada ya hii kuna ile tunaita eternal glory. Mahali ambapo tutasahau mambo ya curfew, tutasahau mambo ya lockdown, tutasahau mambo ambayo tunapitia hapa. Tutasahau mambo ya kisiasa na mambo yote ambayo yanatusumbua katika ulimwengu huu. Eternal glory. Maneno ambayo mtumishi wa Mungu anatuambia ya kwamba wapendwa tukaweze kuona ya kwamba tuko na matumaini. Na tumaini letu ni tumaini la utukufu wa Mungu. Mungu ataonekana hapa. Tuzidi kumlilia, tuzidi kumtumainia, atatuponya hapa, atakomboa uhai wetu, atatutendea mambo mengi hapa, atatubariki, atapanua mipaka yetu. Anasema kwamba atatimiza the desires of our hearts. Lakini hata baada ya hayo, hata maisha yetu ikifika mwisho, we still have that hope of the glory of God. Ya kwamba baada ya dhiki ya ulimwengu, tutaingia katika mji ambao wapendwa hatuta experience magonjwa tena, maumivu ya kila aina, huko hakuna njaa. I mean, ni mji ambao wapendwa siku moja tutakuwa mahali pale. Sijui, swali langu ni hili.
Sijui kama uko tayari kuelekea katika mji ule. Sijui kama uko na tumaini hii. Tumaini ya utukufu wa Mungu. Ya kwamba utamtumainia Mungu katika ulimwengu huu. Na hata baada ya ulimwengu huu, utazidi kumtumainia. Kuna mtu alisema ya kwamba usiweke mizizi yako katika ulimwengu sana. Kiasi ya kwamba hata wakati ambapo tarumbeta italia, yani itakuwa ni vigumu kung'oa wewe. Wacha kuweka mizizi sana katika ulimwengu. Sijui umeweka mizizi gani katika ulimwengu huu. Ambaye kufanya ya kwamba unaona ya kwamba kama ulimwengu huu ndio mwisho. Hapana. Wacha nikuambie hii ulimwengu kuna wakati ambapo itakunjwa kunjwa na itatupwa. Lakini tutaingia katika mji ambao ni wa milele. Sijui kama uko tayari. Wewe ambaye ni Mkristo nataka nikutie moyo ya kwamba hakuna situation ambayo tunapitia katika ulimwengu huu ambayo ni permanent. Mungu ataonekana. Wewe ni mgonjwa, unapitia taabu gani, Mungu atakutembelea kwa njia ya kipekee. Lakini hata kama itakuwa ni kama ile akina Shadrach, Meshach na Abednego ambao ulisema, yes, Mungu wetu anaweza kutuokoa katika hii tanuru ya Nebukadnezar. Lakini hata kama Mungu atasema tuumie ama tuungue ni sawa tu, lakini sisi hatutaabudu sanamu. So, wende ikawa ni kwamba Mungu amesema neema yangu imekutosha. Katika mambo ambayo unapitia pengine badala ya Mungu kukuponya amesema ya kwamba neema yangu imekutosha. Anakutia nguvu katika hiyo hali. Nataka nikutie moyo. Baada ya dhiki ya ulimwengu huu, tuko na eternal glory. Kwa hivyo hapa katika ulimwengu, tuna experience the present glory. Yani kuna healing, kuna provisions, kuna mambo ambayo Mungu anatutendea. Lakini hata kama tutazikwa tukiwa na tumaini hii, kuna ile ambayo ni ya milele ambayo tunaita the eternal glory. Are you ready to go there? Sije kama uko tayari kwenda mahali pale. Mtu ule ambao tutasahau maumivu, tutasahau mauti, hakuna kuomboleza. Sijui baada ya corona ni nini itatokea. Hatujui. Miaka ambazo zinakuja, hatujui maisha itakuwa namna gani. Lakini that is how the world is. Ulimwengu uko namna hiyo. Tuta experience challenges kama hizo. Lakini nataka nikutie moyo. Hata baada ya the present glory, tuko na the eternal glory. So what I'm saying today, ni kwamba we have hope. Amen. Of the glory of God. That is why I have to legate. Hatu kujiki moyo. God's power is at work. And then number two, nasema ya kwamba we have hope of the glory of God. Mungu anajidhihirisha hapa na hata baada ya hapa ni makao ambayo ni ya milele. Si Mungu akusaidie mpendwa. Na Mungu akutie moyo. Na tumaini hili nataka nisema kwamba tumepata kwa sababu ya imani. Na imani ni kusema kwamba pokea Yesu akuwe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Hauwezi kuexperience the power of God kama hujaokoka. Mpendo hawezi kuelewa na kuwanda on the daily situations na kuexperience the present glory kama utajuana na Yesu. Utakuwa mtu wa kunungunika, utakuwa mtu ambaye anasema afadhali kufa kuliko kuishi. Yaani utakata tamaa katika maisha. Lakini kwa wale ambao wameokoka, haijalishi tutafinyika katika hali gani. Pole anasema tumefinyika katika kila kona. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu hatukati tamaa. Hatulegei. Kwa sababu ya utukufu wa Mungu, tumaini la utukufu wa Mungu, hatukati tamaa. Kwa sababu tunajua, yes, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Na morning, inaweza kuwa ni kwamba Mungu anakuponya na kukutendea miujiza hapa. Lakini hata kama tutakaa na hiyo shida, tukiwa na tumaini la milele, we will not miss that. Ya kwamba tutakuwa na that eternal glory. Na tutafurahia makao ambayo tulienda kuandaliwa mahali pale pamoja na Yesu milele na milele. Mungu akubariki na kutende mema wakati kama huu. Ili uache nguvu za Mungu zitende kazi na ushikilie tumaini la utukufu wa Mungu kwa sababu ya imani. Elewa ya kwamba Mungu anajidhihirisha hapa present glory, lakini pia we have the eternal glory ambapo tutasahau taabu zote za ulimwengu huu. Mungu akubariki na kutende mema. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Nataka kuomba kwamba neno hili litasaidia mioyo yetu kusonga mbele. Hatuko tayari kufa moyo ama kulegea ama kukata tamaa. Ni kwa sababu tunajua kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha yetu. Na pia tunaelewa ya kwamba tuko na tumaini la utukufu wa Mungu. Utukufu ambao unaonekana sasa na utukufu ambao ni wa milele.
Baba Mungu tunakushukuru. Neno hili limetutia moyo na wate liendelee kututia nguvu katika maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini. Amen. Amen.